Katika kanisa Katoliki kuna kitu kinaitwa ufunuo wa kimungu, divine revelation, na ufunuo huo wa kimungu unaweza kurithishwa ama kusafirishwa kwetu na kuelewa ukweli wake sisi kama wanadamu kupitia vyanzo vikubwa vitatu ambavyo kanisa linatuwekea. Chanzo cha kwanza ni maandiko matakatifu ama sacred scripture. Chanzo cha pili ni mapokeo matakatifu ama sacred tradition, na chanzo cha tatu ni mamlaka funzi ya kanisa ama magisterium. Katika hivi vyanzo viwili vikubwa, chanzo cha maandiko matakatifu na chanzo cha mapokeo matakatifu, vinatutengenezea msingi mkubwa, na hiki cha tatu ambacho ni mamlaka funzi ya kanisa ni ufafanuzi wa hivi vyanzo viwili, mapokeo matakatifu na maandiko matakatifu. Sasa katika maandiko matakatifu leo tunaye mgeni padre ambaye atatupitisha katika chanzo hiko kikubwa kabisa cha maandiko matakatifu. Karibu sana padre. Asante. Na wengine wangependa kukufahamu wewe ni nani, unafanya utume gani, kabla ya kuanza kutupitisha katika hiko chanzo kikubwa cha maandiko matakatifu. Karibu sana padre. Asante Padre Benjamin Maganga, ndugu yangu. Basi kwa kifupi naitwa Padre Hamilton Modestus Kikoti, ni padre wa jimbo kuu hili Katoliki la Dar es Salaam, na kwa sasa utume wangu upo shuleni. Ni mwanafunzi wa shahada ya uzamivu katika maandiko matakatifu nchini Italia, katika chuo cha kipapa cha Gregoriana. Basi kama alivyosema ndugu yangu Padre Benjamin Maganga, tunajaribu kujibu kidogo hayo ambayo ameyasema. Ufunuo wa kimungu kama alivyokushasema Padre Benjamin upo na nguzo zake tatu, na ameniomba tushirikishane kwenye hiyo nguzo moja. Nguzo tatu, ya kwanza kama alivyosema ni maandiko matakatifu, ya pili mapokeo matakatifu, na magisterium ambayo amesema kwa Kiswahili mamlaka funzi ya kanisa, the teaching office of the church. Kwa hiyo basi neno la Mungu, maandiko matakatifu yaitwa hivyo, sacred scripture, ndio tunajaribu kuidodosa kidogo pamoja na Padre Benjamin. Basi maandiko matakatifu, Father Benja, walau ni uwanja ambao natumia muda kuchimba chimba. Ni kweli. Basi tunarejea kwenye kitu ambacho tunakiita Biblia. Nasema Biblia ambayo basi maandiko matakatifu ni maneno ambayo yamevuviwa na yakaandikwa, kwa hiyo inaitwa neno la Mungu. Na kwa kweli ni moja kati ya hizo nguzo tatu za ufunuo wa Mungu. Ufunuo wa Mungu manake ni Mungu mwenyewe anayeeleza kweli zake. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanachukua kweli za kimungu ambazo kanisa pia linafundisha. Na zifuatazo ndizo nyanja za maandiko matakatifu katika taalimungu, yani teolojia Katoliki. Ya kwanza kabisa ni inspiration. Kwa hiyo tuite kwa Kiswahili kama uvuvio. Kwamba kanisa linaunda Biblia yake, Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale na Agano Jipya, na vimeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na mwandishi wake kwa hiyo ni Mungu. Kwa hiyo hata kama baadaye tutaongea kuna namna ambayo ubinadamu umetumika katika kuandika, lakini ni Mungu aliyevuvia, na kwa hivi mwandishi wake ni Mungu. Kumbe nyanja ya kwanza ni uvuvio, inspiration. Nyanja ya pili ni kanoni. Kwa hiyo Biblia takatifu ina vitabu 73, 46 vitabu vya Agano la Kale na 27 vitabu vya Agano Jipya. Hiyo ndiyo kanoni. Nyanja ya tatu ni mahusiano na mapokeo. Tumesema huo ufunuo wa kimungu una nguzo zake tatu, na hii tunayoiongelea leo, maandiko matakatifu, ni ya kwanza. Ya pili ni mapokeo. Sasa mahusiano ya maandiko matakatifu na mapokeo, kwamba
Maandiko matakatifu hayatafsiriwi au hayatafsiriki kipekepeke pembeni. Yana mahusiano na mapokeo. Baadaye utaona kwamba kwenye mapokeo humo kuna mababa wa kanisa, kuna mambo mengi. Kwa hiyo mahusiano yake na pia kanisa Katoliki linafundisha kwamba maandiko matakatifu na mapokeo yana mahusiano ya ndani kabisa na yanawasiliana. Kwa hivi yanaunda kitu kimoja ambacho kinaitwa amana ya imani yetu, deposit of faith. Na pia nyanja ya mwisho ambayo ni muhimu kabisa ni kwamba maandiko matakatifu yana nafasi muhimu sana kwenye maisha na uhai wa kanisa. Kanisa lina ibada zake, namna ya kuabudu. Moyo wake ni maandiko matakatifu. Utaona hasa katika maadhimisho ya misa takatifu, naundwa na neno la Mungu, liturujia neno la Mungu, na liturujia Ekaristi takatifu. Lakini pia linawapa moyo, linasisitiza hao walio wanawake waamini si tu kulitafakari, kulisoma, kulitafakari, na kujenga sala zake, hilo taifa la Mungu lijengwe juu ya maandiko matakatifu. Kumbe basi, kwa kifupi, hiyo ndo picha ambayo tunaijenga juu ya maandiko matakatifu. Asante sana Padre. Na hata ukiangalia katika maadhimisho yetu tunaona vitu vingi tunavitoa katika maandiko hayo, hatuvitoi tu kichwani. Kwa hiyo kama alivyosema, ni nafasi, inachukua nafasi katika maisha yetu ya kila siku, neno hili la Mungu. Sasa pengine nimewahi kusikia, na watu wengine pengine mnaweza mkawa mmewahi kusikia, magombo ya bahari ya chumvi, Dead Sea Scrolls, Septuaginta, Vulgata, mambo kama Talmudi, mambo kama Mishnah. Pengine hivi vitu vina uhusiano gani na hayo maandiko matakatifu? Pengine Padre, mtu angetaka kufahamu, ambavyo natumaini vinajenga msingi mzima wa hayo tunaoita maandiko matakatifu. Karibu sana baba. Sawa, asante sana Padre. Swali zuri, nadhani kwako ni rahisi, lakini kwa wengine inaweza kuwa gumu vile vile. Tujaribu kulijibu kwa kirahisi. Tunasema Biblia takatifu na Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa kirahisi, Agano la Kale ni lugha iliyotumika kuandika, hiyo Agano la Kale ni Kiebrania. Na Agano Jipya lugha iliyotumika kuandika ni Kiyunani. Sasa mwanzoni tunavyoandika hiyo Biblia kwa Kiebrania, hadhara, wale watu wanaoisoma si wote walijua Kiebrania. Tunazungumza pia hata wale ambao ni Wakristo wa mwanzo, kumbe walihitaji itafsiriwe hiyo Biblia, itafsiriwe kutoka Kiebrania iende kwenye Kiyunani. Basi utaona kwenye historia ilivyotafsiriwa, mapokeo yanataka kwamba walioitafsiri Biblia kutoka kwenye Kiebrania kwenda kwenye Kiyunani walikuwa ni watu 70. Ndio maana ile toleo la Kiyunani la Biblia linaitwa Septuaginta. Septuagint maana yake 70. Hiyo ilikuwa ni kati ya karne ya pili, ya tatu, ya pili, before Christ event, kabla ya Kristo. Kwa ni ya zamani, na ilikuwa kwa kweli kwa Kiyunani, tafsiri ya Kiebrania kwa Kiyunani. Na baadaye ilileta hasa wale watu walikuwa wanakaa kule Alexandria, walikuwa wanataka kusoma maandiko matakatifu, lakini lugha yao ilikuwa ni Alexandria. Ni wapi kwa sasa? Kwa kweli ni Misri. Na tunazungumza kuhusu labda wale Wakristo wa mwanzo pia ambao walihitaji kusoma neno la Mungu, lakini sasa utasoma kwa lugha gani? Kwa hiyo ikatafsiriwa kwa Kiyunani. Sasa muhimu ni kupata ile tunasema text, maandiko ya kale zaidi ambayo yanakaribia zaidi ukweli, tuseme lugha mama. Sasa kuna wale ambao kwa mfano hata mtakatifu mwingine alitafsiri kwa Kilatini. Nani mtakatifu? Hieronimo kwa Kiswahili. Sasa tunasema vyanzo tofauti ambavyo vilikuwa vinatumika na watu kutafsiri hayo maandiko matakatifu na kupata ile text ya kale, ndio unawapata hao. Kwa mfano Septuaginta Kigiriki, kuna codex nyingine ambazo tunaziita kitaalamu labda Vaticanus, Sinaiticus, maana zinatunza sehemu, sio yote, sehemu tu ya yale maandiko
Kale. Kimsingi hizi ambayo umeyasema, kwa mfano tunasema Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus, kwa kweli ni kwenye ulimwengu wa wasomi ambao wanatumia hizo nyanja katika kuchimba neno la Mungu, lakini la msingi nadhani ni hati documents ambazo zinatusaidia zaidi kujua historia ya maandiko, tafsiri za maandiko na namna zilivyopokezwa, how they were transmitted. Zote hizo documents zinajihusisha na Agano la Kale na Agano Jipya. Basi kwa kifupi ni hivyo. Okay, katika maandiko matakatifu kama ulivyodokeza mwanzo, kuna vitu umeviongelea Agano la Kale, Agano Jipya. Pengine kwa nini kuna Agano la Kale na Agano Jipya? Lakini kama Mungu ameamua kuleta ufunuo wake, kwa nini atenganishe? Kwa nini asilete agano moja tu moja kwa moja? Vema. Tunapozungumza kuhusu maandiko matakatifu, neno la Mungu, tunaelewa kabisa, basi ili ileweke vizuri tunazungumza kuhusu Biblia takatifu. Biblia ni nini? Basi kwa Kigiriki, Biblia, kwa kweli ni maktaba. Ni maktaba, ni mkusanyiko wa vitabu, maktaba kabisa. Sio kitabu kimoja au viwili. Ndio. Na ni historia, sio kitu ambacho kipo hewani. Biblia inaeleza Mungu ambaye anaingia kwenye historia ya ubinadamu. Historia zipo za aina mbili, tunaweza tukasema kuna historia ya ubinadamu, lakini kuna historia ya wokovu. Kwenye historia ya ubinadamu, Mungu anapoingia inaanza historia ya wokovu. Sasa hiyo historia ya wokovu imeanza kimsingi na baba yetu anaitwa Abraham. Na kwa kweli agano la mwanzo kabisa lilifanya Mungu lilikuwa pamoja na yeye. Tunaelewa kabisa kwenye mazingira ya kimaagano, kwenye tamaduni za kale, agano linafanyika kati ya pande mbili. Na zilikuwa na namna zake. Kwa hiyo Mungu anapofanya agano, kisoma kitabu cha Mwanzo nadhani sura ya 17 18, utaona kabisa kwamba ile agano alikufanyika kati ya pande mbili. Alifanya agano ni Mungu mwenyewe. Alimwambia Abrahamu, wewe andaa wanyama wapasue, akapita usingizi mzito, akapita wakati wa jioni, akachoma. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye analifanya. Anafanya nini? Agano kimsingi ni Mungu ambaye anatupenda sana. Baba, tukipata nafasi tungependa kuelezea pia hivyo vitabu vimeandikwaje. Na kwa nini nimesema historia ya wokovu inaanza na Abrahamu? Unaweza kujiuliza, mbona ni sura ya 12? Kuna sura ya kwanza hadi ya 11, hizi vipi? Kumbe agano linasindikiza mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Mungu ambaye anampenda sana mwanadamu na mwanadamu ambaye anajaribu kumpenda na anashindwa. Na utaona kwamba historia ya wokovu inasisitiza neno agano. Pande mbili. Mungu ambaye anampenda sana mwanadamu anashindwa, lakini Mungu haachi. Kwa hiyo utaona kuna agano na Abraham, baadaye atafanya agano pamoja na Musa, baadaye atafanya agano pamoja na wana wa Israeli. Kutakuja na dokezo la agano jipya Yeremia 31, lakini agano la maagano. Mungu ambaye anampenda sana mwanadamu na mwanadamu labda haelewi, atafanya agano kwa njia pamoja na ndani ya mwanae Yesu Kristo. Tutakuwa agano jipya. Muhuri wa upendo alionao Mungu na ubinadamu. Safi kabisa. Kwa hiyo katika Biblia takatifu kumbe kuna hiko kitu kinaitwa agano. Na Mungu ametengeneza hiyo. Nimejifunza kitu hapo, kuna historia ya mwanadamu na historia ya wokovu. Historia ya ubinadamu. Na katika kukamilisha hayo ndio tunapata ukamilifu wa hicho anachokiita agano, upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Na pengine Mungu amejifunua katika agano hilo. Kuna kitu tunasikia taifa lake teule Israeli. Pengine katika utaalamu wako na uchambuzi wako uliofanya, au umeweza kugundua kwa nini Mungu aliwapendelea taifa moja hilo Israeli tu, wakati kulikuwa na mataifa mengine? Kwa nini aliamua kuchagua Israeli? Walikuwa na kitu gani cha pekee? Na hiyo impact yao kama taifa teule hivi sasa tunaona ile Israeli ndio ile ama kuna vitu vimebadilika? Na pengine vina uhusiano gani? Kuna uhusiano gani kati ya Mungu kulichagua taifa teule Israeli na Israeli ya sasa hivi? Vema, Padre Benjamin, swali zuri, na kwa kweli mimi nadhani linatupeleka kufikiri juu ya kila mmoja wetu. Ipo hivi kama ambavyo unajua vizuri, labda kwa faida pia watazamaji wetu, iko hivi: Israeli haliwezi
kama taifa, likajitambulisha kama taifa bila kutaja neno Mungu. Israeli hawezi kusema yeye ni taifa bila kumtaja neno Mungu. Tunaelewa kwamba taifa lina sifa zake. Sifa za taifa ni hizi. Kwanza, lina historia. Pili, lina bendera. Tatu, lina utawala. Historia. Kila taifa, hata Tanzania, ina historia yake. Sasa Israeli linaweza likaongeaje kama taifa bila kumtaja Mungu? Sisi tunaelewa kabisa kwamba tunaposoma maandiko matakatifu, hasa kitabu cha Mwanzo na baadaye Kutoka, tunaona kwamba halikuwa taifa, lilikuwa ni kikundi cha watumwa waliokuwa huko utumwani Misri. Nafurahi kwamba tunaongea haya katika mazingira ya Pasaka, ambao kabla yake tumeongea kuhusu pia kipindi cha Kwaresima. Pasaka ni nini? Kutoka kwenye utumwa wa Misri chini ya Farao na basi kwenda kwenye nchi ya ahadi. Anayefanya haya ni nani? Kwa kikundi cha watumwa, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza ya pili, waliingia kwa sababu ya njaa, waliingia nchi ya Misri watu 70. Baba yao aliitwa Yakobo. Huyu Yakobo, ukirudi nyuma kidogo kwenye maandiko matakatifu, basi alipambana na Mungu. Akasema sitakuacha mpaka unibariki. Na alipopambana na Mungu, Mungu alimbadilisha jina, akasema utaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israeli. Kumbe wana wa Israeli ni wana wa Yakobo. Waliingia Misri wakiwa 70 na ndugu yao Yusufu. Tukipita kwenye maandiko matakatifu tutaona vizuri. Basi wakawa wengi, wakaongezeka. Kama ana hiyo scenario ama hilo tukio linamwakilisha Kristo kwa namna fulani. Kama Yosefu kama kielelezo cha Kristo anayeshuka mpaka chini na baadaye anapanda. Waraka wa Mtume Paulo kwa wa Filipi, anashuka baadaye anapanda. Basi Israeli aweza kaongea juu ya historia yake bila kumtaja Mungu. Mungu anasema nimeona mateso yao, nimesikia kilio chao, nami nitashuka. Na kwa kweli anafanya hiyo historia. Utume wa Israeli ni upi? Tukijibu swali lako sasa. Mungu alichagua ile taifa teule kwa ajili yake. Amelichagua ile taifa teule. Na kwa kweli ndio maana ya dhana ya utakatifu, Kodesh kwa Kiebrania. Kuteuliwa, kuitwa, kuwekwa pembeni, kutengwa, ili taifa, kwa njia ili taifa Mungu adhihirishe yeye ni nani. Ndio maana kuna pambano ambalo Israeli amelipitia la kutoka kwenye polytheism, kuabudu miungu mingi, mpaka kufika kwenye kuabudu Mungu mmoja. Kumbe Mungu analichagua ile taifa ili adhihirishe kwa ulimwengu mzima yeye ni nani. Na kwa kweli anataka kudhihirisha tu mambo mawili: huruma na upendo alionao kwa mataifa mengine. Kumbe alichagua kwa sababu ni bora, kwa sababu ana akili, kwa sababu ana nguvu? Hapana. Na ndio maana nikasema hili swali lako linatugusa Wakristo wote. Kwa hiyo ni kama wawakilishi kwetu sisi. Yaani mahusiano yao kama taifa kwa Mungu ni sawa sawa na sisi mahusiano yetu na Mungu. Lakini kwa ulimwengu, kumbe Mungu anataka kupitia hili taifa wengine pia wajue yuko Mungu huyo mmoja na wa kweli. Na ndio utume wake, na ndio kimsingi hata utume wa wabatizo. Katika maandiko matakatifu ama Biblia, tunafahamu kama una Biblia yako unaonaga orodha kubwa ya vitabu, orodha ndefu, vitabu mbalimbali. Kumbe kama alivyosema padre, Biblia takatifu imegawanyika katika maagano mawili, agano la kale na agano jipya. Lakini haya maagano yote yanaunda vitabu, mkusanyiko wa vitabu. Alisema hapo mwanzo vitabu 73. Kuna wengine wana vitabu 66, wengine wana vitabu vingapi, wengine wana vitabu sasa agano tu la kale. Nafikiri padre atujibu kwa wale ambao wanapata changamoto hiyo. Kwa nini tunasema vitabu vipo 73, wengine 66, wengine 39? Kwa nini kuna hiyo tofauti? Na je, idadi ya vitabu ya kweli kabisa ni ipi? 73, 66 au 69? Ndio. Asante sana pale kwa swali zuri. Kimsingi kama nilivyosema kabla, Biblia Katoliki, Kristo Katoliki na vitabu 73. 46 agano la kale, 27 agano jipya. Na kwa kweli mgawanyiko wa hivyo vitabu ni kama ambavyo tunajua kwamba vinagawanyika. Vitabu vitano vya mwanzo vinaitwa vitabu vya sheria, Pentateuch. Vitabu vinafuata vitabu vya historia 16, baadaye vinafuata vitabu 7 vya hekima, baadaye vitabu 18 vya manabii, agano la kale. Lakini pia agano jipya linakuwa na vitabu 4 vya Injili, tunakuta Matendo ya Mitume kitabu kimoja, kuna nyaraka ziko 21, na baadaye kuna kitabu cha Ufunuo.
Hiyo ndio kanoni ya Biblia yetu sisi Wakristo wa Katoliki. Kile kitu cha pili nilichozungumzia kuhusiana na kanoni. Ndio. Na nitakielezea labda wakati unapopita. Kwamba kwa nini sasa wengine hasa tunaita wa Protestant Biblia yao inakuwa na vitabu 66 badala ya 73. Na point ndio hiyo kanoni. Kwamba wao vitabu vyao vipo 66 na wanavitoa vitabu 7 vya Agano la Kale ambavyo kimsingi vinaonekana kwenye Biblia yetu. Hata Orthodox wana vitabu kama sisi. Vinaitwa wana vitabu wanaovitoa kitabu vinaitwa Deuterocanonical. Deuterocanon au Apocrypha. Ama kanuni ya pili, sio? Ndio, ni kanuni ya pili. Mbili. Sasa hivi vitabu vilitolewa wakati wa ile Reformation wa Protestant kwa nyuma yupo Luther, ambavyo vilikuwa havipo sehemu ya kanoni ya Kiebrania, na vilikuwa vimeandikwa kimsingi si kwa Kiebrania lakini kwa Kigiriki, Kiyunani. Na hivyo vitabu ni hivi: kuna kitabu cha Tobiti, kuna kitabu cha Judith, kuna kitabu cha kwanza na cha pili cha Makabayo, Hekima ya Sulemani, Yoshua bin Sira, lakini pia kitabu cha Baruku. Vitabu hivyo 7. Yaani kwa asili vyenyewe viliandikwa kwa Kiyunani. Sasa kwa sababu wao wanasema havikuonekana kwenye kanoni ya Kiebrania, havivitaki. Kwa wanazuia neno uvuvio wa Mungu. Ndio maana kwao vinakuwa 66. Naam. Kwa hiyo wao wameamua kuvitoa kwa maana ya kanoni hiyo. Lakini hakuna teolojia ndani ya hivyo vitabu ambavyo inapingana na wao ama nini. Ni kitu kinachoshangaza. Bila shaka hoja yao kubwa ni hiyo, lakini ndani yake kuna hoja ya msingi ya neno maandiko matakatifu. Kuna uvuvio wa Mungu au la? Kuna mahusiano na kama tulivyosema na mapokeo au la? Bila kuzingatia haya ambayo ni ya msingi walivitoa. Lakini tunaelewa kwamba mazingira yalikuwa ni ya Reformation, kwa hiyo kuna kupingana pale. Katika maandiko matakatifu, neno la Mungu, Biblia takatifu, kuna huo mgawanyo wa maagano, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina mkusanyiko kama maktaba ya vitabu vingi na vimegawanywa katika makundi. Pengine padre atatupitisha kujua hayo makundi kwa undani na kwa ufasaha. Makundi yale yanayounda Agano la Kale, kama vitabu vya sheria ama vitabu vya Musa tunaitaga. Kwa nini tuite vitabu vya Musa? Vitabu vya historia, vitabu vya manabii, tunasikia manabii wakubwa na wadogo na kadhalika, na vitabu kama vya hekima ambavyo tunachota vitabu kama hivyo. Katika maandiko matakatifu, Biblia takatifu, neno la Mungu, pengine umewahi kuona na kujiuliza ule mpangilio wa vitabu katika maagano mbalimbali, Agano Jipya na Agano la Kale. Katika Agano la Kale kuna vitabu vingi kweli pale. Sasa padre atatupitisha katika makundi ya vitabu ambavyo amekwisha kuelezea, kama vitabu vya Musa. Kwa nini tunaviita vitabu vya Musa? Vitabu vya historia, vitabu vya hekima, vitabu vya manabii mbalimbali na vinavyounda hilo Agano la Kale. Karibu padre. Asante Padre Benjamin. Kama tulivyosema tayari, kuna hicho kitu kinaitwa msisitizo kwenye maandiko matakatifu. Ukiona kitu kinajirudia na kujirudia, basi ujue cha muhimu. Hata hivyo tunaporudia na kurudia mambo, tunaporudia kuongea, ni kwa sababu ni ya muhimu. Kwa hiyo tunayazingatia. Haijalishi tulishazungumza kwamba Biblia, kwa hiyo maandiko matakatifu ina vitabu 73. Tukasema basi Agano la Kale vipo 46 na 27 Agano Jipya. Tunarudia kusema kwamba mgawanyiko wa hayo maagano pia una mgawanyiko mwingine, kwamba basi Agano la Kale kama tulivyosema kuna vitabu 5 vya mwanzo vinaitwa Pentateuch, vitabu vya sheria. Penta maana yake 5, ambavyo vitabu vya Musa. Jina la Musa linaashiria uandishi, tunasema kuhusu Musa kama mwandishi wa hivyo vitabu. Hivi vitabu ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Hesabu na Walawi, mambo ya Walawi. Na mpangilio haupo hivyo, lakini ndio hivyo vitabu 5.
Vinazungumza kuhusu nini? Basi hivi vitabu vinazungumza kuhusu habari za uumbaji, lakini vinazungumza pia kuhusu mababa wa imani, Abrahamu, Yakobo, Yosefu, na historia zao, lakini pia inazungumza kuhusu agano la Musa, moyo wake, Mosaic Covenant, ambayo basi utaona moyo wake ni iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Basi baada ya vitabu hivyo vitano vinakuja vitabu 16 vya historia. Naanza na Yoshua mpaka vitabu vya Makabayo. Kumbe vinaitwa vitabu vya historia kwa nini? Kwa sababu vitabu hivi vinaongea juu ya historia ya Israeli, historia ya wale ambao ni wafalme, historia pia ya utumwa, historia lakini pia ya utumwa na kurudi. Kumbukeni, tunapozungumza kuhusu historia ya Israeli ni mahusiano, kielezo cha mahusiano ya Mungu na ubinadamu. Wakati yupo na mahusiano mazuri na Mungu, ana furaha na utulivu, ana amani. Basi anasema mimi ningependa kuwa kama mataifa mengine. Anamwacha Mungu, anaenda utumwani. Utumwani ndio kielelezo hicho. Mungu basi anatuma watu kusema, lakini uone hauna furaha, hauna amani, wanarudi. Kumbe utaona hata maandiko matakatifu ni mchezo kati ya hizo poles mbili. Mwanadamu yupo na Mungu, mwanadamu hayupo na Mungu. Ndio vitabu vya historia. Lakini baada ya hapo vinafuata vitabu 7 vya hekima. Kutoka kitabu cha Ayubu mpaka Yoshua bin Sira. Ambapo basi kuna Zaburi humo ndani, kuna Mithali, lakini pia kuna tunaweza tukasema wimbo ulio bora, tunaita kitaalamu tafakari ya kifalsafa juu ya maisha. Hivi najiuliza, kwa nini nateseka? Kwa nini nakuwa na furaha? Kwa nini tukio hili? Ukipita pale utakuta mambo yote ambayo kwenye maisha yetu tunapata nayo. Vitabu yote yameandika. Kwa mtu anapopitia changamoto fulani, akienda katika vitabu vya hekima anapata solution. Si tu vitabu vya hekima, lakini kwa namna pekee vitabu vya hekima. Tunasema kwamba Biblia takatifu, maandiko matakatifu ni kitabu cha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mambo yetu yote yapo kwenye maandiko matakatifu. Wewe unataka kujua kwa nini leo una kazi? Soma maandiko matakatifu. Unataka kujua kwa nini leo mahusiano yako na mwenzako wa ndoa hayako vizuri? Soma maandiko matakatifu. Unataka kujua mbona nachelewa kupata mchumba? Kwa nini? Soma maandiko matakatifu. Kwa nini? Yani tunasema viulizo vyote vya kwenye maisha yapo kwenye maandiko matakatifu, majibu yake. Basi kumbe baada ya vitabu hivyo 7 vya hekima, basi ndo inamalizikia vitabu 18 vya manabii. Kuna manabii wakubwa na manabii wadogo. Hiyo ni lugha yetu sisi, tuseme tunazungumza kuhusu taalimungu ya Kikatoliki. Waebrania hawana nabii mkubwa wala nabii mdogo. Nabii ni nabii. Kumbe wao hao manabii kimsingi wanazungumza kuhusu ujumbe wa hukumu, lakini pia ahadi ya wokovu. Mambo mawili tu. Ujumbe wa hukumu ya Mungu na ahadi ya wokovu. Yaani hiyo ndio ufupisho yote ambayo manabii wanazungumza. Ile habari ya kuwafariji, kuwapa moyo na yote hayo yanabebwa kwenye neno moja, promising salvation. Ahadi ya wokovu na wokovu. Kumbe kuna hukumu ya Mungu, na kumbukeni tunapozungumza kuhusu hukumu ya Mungu, Mungu anahukumu vipi? Mungu anapohukumu anahurumia, anasamehe, anaokoa. Ndio hukumu ya Mungu hiyo. Kumbe maelezo anahurumia, anasamehe, anaokoa. Hukumu ya Mungu mbele ya hali zetu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha Pasaka. Mungu ametuhukumu. Ametuhukumu vipi? Jinsi hii Mungu alimpenda mwanadamu. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Hiyo ndio hukumu ya Mungu mbele ya hali zetu. Kwa tunapoangalia msalaba, ile ndio hukumu ya Mungu hiyo. Hata kwa Israeli ambaye anaenda uhamishoni Babeli, anateseka, Mungu anamhukumu kwa kumtumia manabii. Rudi. Sasa kama zana ya manabii hiyo, kwa nini hao manabii tunawaita manabii wakubwa na manabii wadogo? Ni akina nani? Yaani kwa nini kuwe na hiyo tofauti? Na unasema ni sisi. Ndio. Kwenye taalimungu yetu. Hiyo ilitokea wapi? Maana mimi mafundisho ya kipaimara tulifundishwa kuna manabii wakubwa 4, kuna manabii wadogo sio wangapi? Na baba niseme kabisa ni sahihi. Sisi tunazungumza kuhusu teolojia taalimungu ya Katoliki. Tupo sahihi tunaposema kuhusu manabii wakubwa na manabii wadogo. Kioja ni kidogo. Tunazingatia labda ukubwa wa vitabu vyake, labda sura ngapi amebeba na ujumbe wake. Hata kama ujumbe ni mkubwa, lakini basi sura ngapi? Tunamuita nabii mdogo.
Nabii Isaya ameandika sura nyingi, 60 na ngapi baba? 66. Na vitabu vyake vinagawanywa labda sehemu ngapi? Isaya 3. Moja, Isaya wa kwanza, Isaya wa pili na wa tatu. Ukiangalia pia Ezekieli ndefu, Yeremia ndefu. Lakini ukienda kwa mfano nabii sijui Hosea, Habakuki, unaona Malaki nyingine sura moja, 2, 3, unaona Kwa hiyo katika muono huu ni katika lengo la kujifunza. Katika lengo la kujifunza tu, lakini wewe ukiangalia ujumbe wa kinabii ni ujumbe wa kinabii. Na tena nabii ni nabii. Nabii ni nabii. Siku hizi wasomi wa maandiko matakatifu wanamuita nabii ni mwana wa Mungu. Ilishangaza kidogo. Yupo msomi mmoja, mwandishi mmoja anasema nabii ni yule ambaye ameonja yeye mwenyewe katika maisha yake yale ambayo anaenda kuyatangaza. Kama ilivyo unaonekana kwenye kitabu cha nabii Ezekiel, anaambia tu vunja, nenda kwenye ukuta, toboa, vuka wakati wote wanakuangalia. Halafu rudi, beba mizigo. Maana yake nini? Wakikuuliza maana yake nini, waambie wana wa Israeli, jinsi mnavyoniona natoka ndivyo hivyo mtakwenda utumwani. Nabii ni mwana wa Mungu ambaye ameonja katika maisha yake yale ambayo Mungu anamtuma kwenda kutangaza. Kumbe huo ndio ufupisho wa Agano la Kale. Pale ambapo watu wanajiita manabii, unawazungumziaje wale watu wanajiita manabii? Je, wanatimiza huo ujumbe wa kwamba kwenda kuwapa ahadi na ukombozi, habari njema ya ahadi ya Mungu na ukombozi? Wengine wanaleta hizo ahadi na ukombozi katika maisha ya watu, ndio maana watu wanajiita manabii. Na mtu anayejiita nabii nje ya maandiko matakatifu kwa sasa ni sahihi? Na sisi wa Katoliki, namalizia, sisi wa Katoliki tunapopata sakramenti ya ubatizo tunakufanyika kuwa manabii, makuhani na wafalme. Ndio. Je, unabii katika muktadha huo wa kisakramenti na ule unabii wa mtu kujiita nabii huko mtaani, unaweza kuelezeaje katika context ya vitabu vya manabii na wale manabii kutoka katika maandiko matakatifu? Tupigie mstari neno kutoka mtaani. Nabii kutoka mtaani. Tukiangalia maandiko matakatifu au tunaoita manabii, tuzingatie. Sidhani kama kuna mmoja ambaye amesema mimi nimejifanya kuwa nabii, kwa hiyo mimi naenda kuambia wana wa Israeli. Haiko hivyo. Tena tukizingatia vizuri tutaona kabisa kwamba manabii ni kama walikuwa wanampinga Mungu. Mimi Amos, si stahili, mimi ni mtoto wa mkulima. Hata Isaya anasema nini Isaya? Mdomo wangu ni chafu. Hapana, si stahili. Yeremia, mimi mdogo. Kila mtu, hata Musa mwenyewe anakataa, yani hayachukui moja kwa moja hayo majukumu. Sasa nevi, kama wanavyosema nevi kwenye Kiebrania, sivyo? Ni kitu ambacho kimsingi kinaingia kwenye, kama tulisema, historia ya wokovu. Ni Mungu, yani ni uanzishwaji, initiative ya Mungu kwa ajili ya lengo fulani la kufikisha ujumbe fulani kwa mazingira fulani na wakati fulani. Ni kweli kama ulivyosema vizuri padre kwamba kwa ubatizo wetu sisi tumefanyika manabii, makuhani na wafalme. Unabii unaozungumzwa hapo ni unabii wa Kristo. Anafanya nini? Mimi ni njia, ukweli na uzima. Kuishi na kusema ukweli, na ukweli ni upendo wa Mungu. Hiyo ndio maana ya ndani ya unabii wetu. Kuishi na kusema ukweli. Tunaweza kuzungumzia hata neno haki pia, kwa sababu haki ya Mungu dikayeyo kama wanavyosema wa Kiyunani, Tzedek kama wanavyosema wa Kiebrania, ni tofauti na haki ya kibinadamu. Sio kumpa kila mmoja anachostahili tu, ni zaidi. Kwa hiyo wito wa kinabii kwanza ieleweke. Huko mtaani kama mmoja anasema mimi ni nabii na anajiita mwenyewe nabii, huyo ni nabii wa uongo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimesema waziwazi, nabii anajiita nabii na neno nalo lisema alitimiliki atakufa. Kumbe nabii kwenye walau kutoka ono la maandiko matakatifu ni utume. Kuna utume ambao ni upi? Tumesema ufupisho wa manabii ni kwenda kutoa warning of judgment, angalizo la hukumu ya Mungu, lakini pia hiyo ahadi ya wokovu, ambao kwetu sisi ambao tunafanyika manabii kwa ubatizo wetu. Unabii wetu tunauishi wapi? Mbatizo anaishi ubatizo wake pale alipo. Wewe unabii wake nyumbani, kazini, mtaani. Mkristo ni Mkristo popote. Na si kwa lengo. Naomba ni walau niruhusu kuongeza hichi kineno kidogo, Baba Benjamin. Hawa ambao wanajiita manabii huko mtaani, sababu na lengo lao ni lipi? Sababu na lengo lao ni lipi? Ni muhimu sana. Kristo amekuja hapa duniani, mwana wa Mungu, mtu kweli na Mungu kweli na mtu kweli. Hajaondoa msalaba.
Ukiona mmoja anajiita nabii na lengo lake ni kuondoa msalaba kwenye maisha ya watu, nabii wa uongo. Wokovu wetu umeangikwa hapo. Ilikuwa tu Ijumaa Kuu tumesema hayo. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Sasa mmoja ambaye anakuja na teolojia ya kuondoa mateso, kuondoa msalaba na kusema hayo, hatusemi tunataka kuteseka, hapana. Lakini lengo la huyo nabii ni lipi? Njoeni mpate pesa, njoeni mpate kuondolewa. No, hata kidogo. Hata kidogo. Nyumba, pokea. Hata kidogo. Hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Naam, ni kitabu cha mwisho kabisa cha Agano la Kale ni Malaki nabii. Baada ya hapo tunaingia kile kinachoitwa Agano Jipya. Agano Jipya, agano ambalo wengi wetu tunalipenda, na wengi tunapokimbilia vitabu vyetu vya Biblia huwa tunasoma Agano Jipya kwa wingi kuliko Agano la Kale. Katika Agano Jipya kuna mpangilio wa Injili. Tunaona vitabu vinavyoanza pale ni Injili: Mathayo, Marko, Luka, Yohane. Baadaye kitabu cha Matendo, nyaraka mbalimbali za mitume, na inahitimisha na kitabu cha Ufunuo. Je, katika mkusanyiko wa vitabu 27 vinavyounda Agano Jipya, Injili ambayo ni habari njema, Evangelion, je, kulikuwa na wainjili wengine? Kwa nini wewe 4 na wasiwe 7? Mara nyingi tunasemaga namba ya ukamilifu ni 7 au 3, lakini inatuletea kitu cha tofauti, 4. Kwa nini 4? Na nishai kusikia kwamba kuna injili sijui ya nani, kuna injili ya Yuda, kuna injili ya Barnaba. Katika hivyo vitabu, hebu tupitishe mtazamaji apende kufahamu hiyo muundo wa Agano Jipya ni nini na unaounda na nini. Karibu baba. Asante. Na ningependa kukumbuka tena maneno ya Mtakatifu Yeronimo Jerome. Anasema Agano la Kale linatimilika katika Agano Jipya, na Agano Jipya limejificha katika Agano la Kale. Ni ufunguo muhimu sana, hermeneutical key kwa maandiko matakatifu. Kuna mwandishi katika hiyo point, kabla hujafika mbali, kuna mwandishi mmoja na mpenda sana kumfuatilia, anaitwa Daktari Brant Pitre. Anapenda sana kutoa mahusiano kati ya Agano Jipya na Agano la Kale, na anatoaga Agano Jipya kuturudisha katika mizizi ya Agano la Kale. Na mara nyingi vitabu vyake utasikia Yesu katika Ekaristi, mfahamu Yesu katika Ekaristi kupitia mizizi ya Kiyahudi. Sijui mfahamu Maria kupitia mizizi ya Kiyahudi. Mafundisho mbalimbali ya kanisa analifaa katika mzizi wa Kiyahudi. Kumbe umeongea kitu kizuri hapo kwamba kuna mategemeano kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Kweli kabisa. Ni kweli kabisa, na nimefurahi ulilolisema. Wakati fulani niliwahi kuongea juu ya mizizi, kwa mfano mizizi ya Kiebrania ya Pasaka ya Kikristo. Ndio. Sisi wa Kristo ni tunda, baba. Sisi ni tunda. Lakini mizizi yetu kimsingi ni Wayahudi. Yesu Kristo tunaye mwenyewe alikuwa yani sio Muhehe wala sio Mwafrika Msukuma. Yesu Kristo ni Myahudi. Kwa hiyo tukitaka kumuelewa lazima turudi kwenye mizizi ya sasa hivi nipo na kitabu fulani na kisoma kinaandikwa Injili kadiri ya scribe, tunasema kadiri ya mwandishi ambaye ni Myahudi. Anajaribu kusema yeye anaiandika Injili. Kimsingi ni kama mfuasi wa Kiyahudi ambaye alikuwa jirani na Yesu Kristo, naye anaandika katika kutoka ono la Kiyahudi hiyo Injili. Kitabu kizuri sana, nitakuachia ukisome ukipata nafasi. Sasa kwa nini nilisema kuhusu huyo Yerome ambaye alisema Agano la Kale linafunuliwa katika agano, linatimilika, funuliwa na kutimilika katika Agano Jipya. Na Agano Jipya limejificha katika Agano la Kale. Ufunguo muhimu sana wa maandiko. Naposoma Agano la Kale, nikujibu tu kwa nini watu wanakimbilia Agano Jipya na wanaacha Agano la Kale. Labda ilikuwa ni sababu pia mimi kupenda kuchimba Agano la Kale na sio Agano Jipya. Yaani kwa mfano ulisema kitu kizuri kabla kwamba Yusufu Agano la Kale yule bwana wa ndoto. Yule wanasema Kigiriki typos. Kielelezo. The figure au cha Yesu Kristo. Tipologia. Kwamba matukio fulani yani ya Agano la Kale yanakuja kukamilika katika Yesu Kristo. Unaona Agano la Kale Jipya limejificha katika Agano Jipya. Kwa Yusufu tunaweza tukamwangalia Yesu pale. Ndio. Yesu ambaye anateseka, anaonewa, anashuka mpaka kuzimu yake ilikuwa ni Misri, anaenda gerezani na baadaye anakuja kufufuka, anafufukaje, anakuwa mfalme, anakuwa waziri mkuu. Sehemu ya pili baada ya
mfalme, maana yake na Yesu ni nafsi ya pili. Unaona mambo kama haya. Sasa kama hivyo, kwa mfano Isaka kwenye Agano la Kale bado mtoto wa Abrahamu, no? Abrahamu anamchukua Isaka, anambebesha kuni, anatembea naye siku 3, anapata mwana kondoo. Yesu pia mlima Moria, no? Kilezo Isaka, unaona? Mwana mpendwa na yule ni mwana mpendwa. Unaona? Musa anawatoa kutoka utumwani Misri, anapeleka nchi ya ahadi. Anapanda mlimani, anapokea nini? Amri 10, maneno 10 ya upendo. Musa mpya, sasa tutagusa kidogo hata hizo injili. Musa mpya, Yesu Kristo anapanda mlimani katika mlima wa hotuba ya mlimani, sura ya 5 ya injili ya Mathayo, na yeye mlimani anatoa sio maneno 10 ya upendo, program ya maisha yake. Kwa nini amekuja duniani? Zile heri 8. Sio tu heri 8, sura ya 5 na 6 hadi ya 7 ya hiyo injili ya Mathayo. Na yeye anataka kututoa sisi sasa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kutupeleka mbinguni. Unaona? Na kwa kweli sasa tuseme kidogo juu ya hilo muundo wa Agano Jipya. Bado tunazungumza kuhusu neno agano. Pande mbili ambazo zinafanya makubaliano. Lakini kimsingi mwanadamu afanye agano lolote, ni Mungu mwenyewe anayechukua initiative, uanzishwaji na anatimiliza. Kumbe Agano Jipya linaanza na injili 4 za mwanzo. Mathayo, Marko, Yohane, Luka na Yohane. Ambazo ni nini injili? Habari njema. Ni habari njema. Umesema mwenyewe nini kwa Kigiriki? Evangelion. Maana yake ufupisho wa hiyo kerigma inaitwa pia tangazo la habari njema, na ufupisho wake ni maneno haya: Yesu Kristo aliyeteseka, aliyekufa na kufufuka. Ni maneno 5 tu. Kumbe ndo moyo wa hizo injili. Na kwa kweli hapa tunaweza tukazungumza kuhusu uandishi. Sasa ni mada ndefu hapo. Tutachukua muda. Basi tutaacha. Lakini nani ameandika injili? Wameandika wengi. Kwa hiyo kunarudi kwenye hoja ya kanoni. Basi tumezingatiwa hizi 4 na kila mmoja katika. Kwani tuna injili ngapi baba Benjamin? Injili 1. Nafikiri. Hilo la msingi. Tuna injili 1 lakini wainjili 4. Kumbe wainjili 4 ambao wanamuelezea uso wa Yesu Kristo, hiyo habari njema, Yesu Kristo aliyeteseka, aliyekufa na kufufuka kwa namna zake. Mathayo kama Mwebrania anawaandikia Waebrania. Marko tena Marko ni injili ambayo ndio ya kwanza. Wataalamu wanatuambia kwamba ndio fupi lakini ndio kwanza. Naam. Luka huyo alikuwa ni mwanafunzi wa Paulo, ila huyo Marko ndo alikuwa wa Petro. Na tukitaka kuona Yesu Kristo mwenye huruma, basi utaona kweli Luka anaongea sana juu ya wanasema ni daktari ya Mungu. Ni kweli wanasema mapokeo alikuwa ni daktari. Ndio maana anapenda sana kuonyesha injili ya huruma ya Mungu. Kristo mponyaji, Kristo daktari. Napenda ule mganga wa roho, Bwana Yesu mganga wa roho, Bwana unigange. Unaona huruma ya Mungu. Si bahati mbaya kwamba tunaongea haya katika wiki mnaita wiki. Ilikuwa Dominika ya pili ya huruma ya Mungu, na kwa kweli huyo ndo Luka. Na Yohane pia. Mwanafunzi mpendwa. Ingawa kwenye maandiko matakatifu kwa kweli tunapozungumza kuhusu mwanafunzi mpendwa, kimapokeo tunazungumza kuhusu Yohana, lakini kwa kweli ninawakilisha kila Mkristo. Kila Mkristo na wito wa kuwa mwanafunzi mpendwa. Wanadai Yohana ameandika teolojia ya juu sana. Na hilo ndio nilikuwa nataka kulisema. Na kabla hujaingia kuna kipengele nitakuja nikuulize. Nafikiri ukiacha kwa sababu hiyo ni fasihi. Wanaita fasihi literature ya Yohana. Ni kitu kipana. Nafikiri tubaki katika tuseme tu neno la mwisho kuhusu injili kwamba kila mwinjili anawakilishwa walau kwenye kanisa la Mashariki ipo wazi. Mathayo anawakilishwa na sura ya mtu. Na mwakilisho huo unatokana na jinsi anavyoanza injili. Ukiangalia anavyoanza injili yake, basi anaongea kuhusu ukuu wa Yesu mwana wa mtu. Kwa hiyo sura ya mtu. Marko anazungumza kuhusu sauti ya mtu aliye nyikani. Sasa huko nyikani nani anayenguruma? Simba. Kwa hiyo basi Marko anawakilishwa na sura ya simba. Luka anaanza na simulizi la hekaluni. Na baadaye unaona pale Zakaria na kuwa bubu. Kumbe hekaluni walikuwa wanatoa sadaka. Kumbe Luka anawakilishwa na sura ya mnyama kama ng'ombe hivi alikuwa anatolewa hekaluni kama ng'ombe. Naam, kama ng'ombe. Na huyu Yohane ndio maana umenikumbusha, Yohane anawakilishwa na tai, eagle.
tai anaruka wapi? Chini. Juu sana. Na teolojia yake ni ya juu sana. Yeye kwa kweli ndiye mmoja ambaye anatufungulia hilo fumbo la Kristo, Mungu kweli, mtu kweli. Yohana. Kwa hiyo kweli teolojia yake ni ngumu na rahisi, ni ya juu. Basi baada hizo injili 4 inafuata kitabu cha Matendo ya Mitume kimoja. Kwa kifupi ni historia ya kanisa la mwanzo na jinsi kanisa lilivyokuwa na kuenea. Siku hizi za Pasaka tunaona hao mitume baada ya kuvamiwa na Roho Mtakatifu, kitu gani kimetokea? Kutoka kwenye hofu na woga, wale ambao walitawanyika wakakimbia mbele ya msalaba, walisubiri Roho Mtakatifu, msitoke mpaka mtakapovamiwa na huyo Roho Mtakatifu. Natumia neno kuvamiwa. Sio kumpokea, kuvamiwa. Roho Mtakatifu anapokuvamia, maisha yanakuwa ya ajabu. Yale mambo yasiyowezekana, yaliyoshindikana. Ni kweli Petro mbele ya binti mdogo tu anaulizwa, "Wewe ni mmoja wao?" Alijibu, "Si mimi." Sasa hivi Petro si mbele ya kabinti, no. Mbele ya wakuu wa makuhani, mbele ya Mafarisayo, anamwambia ni nani nimtii? Ninyi au Mungu? Na anaenda anatangaza habari njema. Basi hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Baadaye vinafuata hizo nyaraka 21, sivyo? Paulo, lakini pia kuna zile zinaitwa barua za Kikatoliki, no? Ambazo kimsingi zinatoa kama guidance, mwongozo kwa jumuiya za Kikristo, zile ambazo kwa kweli au mitume Paulo alizunguka maeneo tofauti, yanaitwa mtume wa mataifa. Amezunguka maeneo tofauti na ameunda jumuiya za Kikristo, kwa anaandikia nyaraka hizo kwa mambo yanayohusu imani, lakini pia yanayohusu maadili, yanayohusu kuwapa moyo, kuwafariji na mambo kama hayo. Na mwishoni kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho kimejaa symbols, alama nyingi na maono ya kinabii, lakini pia zinazungumza maono ya kinabii yanayozungumza kuhusu mwisho wa nyakati na ushindi wa mwisho wa Mungu. Kwa kweli ni apocalyptic literature. Apocalyptic literature. Ndicho hicho ambacho nimetoka kukisema. Wala kabla hujamalizia unaweza ukatupa kama bonus ama zawadi kwa ufupi hiyo literature ama apocrypha ya Yohane, ambayo Yohane tunakadiria wataalamu wa maandiko kwamba Yohane aliandika vitabu 5. Aliandika hiyo Injili, aliandika barua 3 na iko kitabu cha Ufunuo. Sasa ungetupitisha walau Injili ushatupitisha, sasa hizi barua 3 pamoja na kitabu cha Ufunuo ambacho wengi wanakihusianisha na mambo mengi kwa sababu ya lugha yake iliyotumika na mambo ambayo yanatokea mule. Watu wengine wanapenda kuhusianisha na vitu ambavyo pengine havipo au vipo. Pengine kidogo kama bonus. Yohane ni nani? Kutoka kujibu swali hili ndio tunaweza tukaelewa hata hayo uliyosema ameandika yeye. Yohane ni nani? Labda tunaelewa kwamba Yohane ina mahusiano na neno neema. Neema. Maana jina lake ndio. Haya, kwa hiyo akina Yohane neema. Yohane. Neema ya Mungu. God is gracious. Mungu ni mwenye neema, yani ni hivi. Na kwa kweli ukiangalia maisha yake, ndiye mtume ambaye amekaa muda mrefu kuliko mitume wote. Inasadikika amekufa na miaka 100. Na mwishoni naomba ufungua kuelewa kidogo hata maandishi yake. Wanasema alipokuwa mzee alikuwa anatolewa kutoka kwenye chumba chake na anawekwa nje ili aote jua. Sasa wanamuuliza, mzee, wewe umekaa na Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tuambie, tufundishe. Unasema baba Benja alikuwa anasema nini unajua? Mungu ni upendo. Pendaneni. Mungu ni upendo. Pendaneni. That's it. Hayo tu. Sasa lakini au unaweza kuona kwenye barua zake, kwenye Injili huko haiko hivyo. Huo upendo ameuelezea tena maandiko matakatifu, hasa Injili ya Yohane wanaielezea upendo wa Mungu kwa amri ya kale. Utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, akili na nafsi yako yote, sawa? Kuna mtu anaitwa Nikodemo. Anaonekana tangu sura ya 3, ataonekana katikati ya Injili na ataonekana mwishoni pale msalabani. Na hizo ni ngazi 3 za kumpenda Mungu kwa akili, nguvu na moyo wote. Ingekuwa inafaa kipindi kuelezea upendo wa Mungu. Hiyo Injili ya Yohane mizizi yake ni Shema, inaitwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kivipi? Lakini kama haitoshi, huyu ameandika hichi inaitwa kitabu cha Ufunuo.
kimsingi kimejaa symbols, kimejaa alama nyingi, kimejaa maono ya kinabii ambayo yanahusu nyakati za mwisho na ushindi wa Mungu, ushindi wa mwisho wa Mungu. Ni kama liturujia ya mbinguni. Kama liturujia ya mbinguni inaanzeje, inaendeleaje, inafikaje. Kumbe kwa kifupi ni hivyo. Naam, tunamshukuru Padre kwa kutupitisha walau kwa vipengele hivyo vya Biblia takatifu, na pengine unaweza ukawa umejiuliza ninapochukua Biblia yangu nianze kusomea kitabu gani ama kitu gani kinivutie katika Biblia. Maelezo haya yamekuwa ya kina na kufunulia siri za kuweza kutambua na kuona umuhimu wa maandiko matakatifu katika maisha yetu. Na pengine mtu anaweza akawa anajiuliza, nikitaka kusoma neno la Mungu nianze na nini? Pengine wanapata changamoto, nikishika Biblia nikianza kusoma nasinzia. Nikishika Biblia nianza kusoma napata si kitu gani? Wengi wetu tunakwama pale katika tunapoanza kusoma Biblia. Lakini pale tunaposhika vitu kama simu au kuangalia runinga na nini, tunapata ile hamu. Je, hiyo changamoto unamsaidiaje mtu anakuta analalamika kabisa kwamba mimi siwezi kusoma neno la Mungu. Nikitaka kusoma nasinzia. Au vitu vinavyohusiana na neno la Mungu nakosa ile hamu, tofauti na vitu vya kawaida. Mtu wa namna hiyo anayeelekea maandiko afanyeje? Kwa nafasi ya kwanza ni kushukuru kwa hiyo hoja. In fact Baba Mtakatifu hayati Francisco akizingatia hilo, mwaka 2009 alisimika Dominika ya 3 kipindi cha kawaida cha mwaka kuwa Dominika ya neno la Mungu. Tunamshukuru kwa hilo. Neno la Mungu, ndugu zangu, ndio uhai, ndio taa, ndio uzima. Mmoja anayepata changamoto kwa kusoma neno la Mungu, mimi katika tafiti zangu na namna ambayo niliandaa ya kusoma Biblia takatifu tangu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura 22 ndani ya mwaka huo mmoja. Ndani ya mwaka mmoja. Ni katika kufikiri juu ya wale walelewa wanaoishi seminarini. Mimi nakumbuka aliyekuwa gomera wetu alikuwa anasema unahitaji kusoma leo mara 7 kabla hujawa shemasi. Mwanzo hadi mwisho. Neno kwa neno. Nakumbukeni Biblia takatifu unapoisoma wanasema Yesu Kristo alipo wawili au watatu mimi nipo kati yao. Kama kuna uwezekano kusoma wawili au watatu ni bora. Lakini kusoma chapter hizo, sura hizo 3 kwa siku kwa kutafakari taratibu inawezekana. Inawezekana kusoma Biblia kama nimesema mwanzo hadi mwisho kwa kusoma sura 3 tu kwa siku. Ni kweli kitabu kitakatifu hiki inaitwa maandiko matakatifu, lakini ni neno la Mungu. Kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kumbe naposoma kuna mmoja ambaye afurahi ukisoma Injili ya Yohana ile sura ya 8 nadhani 38, anaitwa baba wa uongo. Kwa sababu neno la Mungu linatupa uzima, linatuangazia, ndio maana inaitwa nuru, linaangazia maisha yetu. Sasa bila shaka shetani afurahi sisi tuwe na mahusiano na neno la Mungu. Ndio maana mwingine anaanza kusoma, anaanza kulala, anaanza kusinzia, anapata uchovu, anapiga miayo. Lakini akikaa na Instagram akasi sijui na television, anabaki na wow. Kumbe lakini tunahitaji kufanya kitu kinaitwa lectio. Kwa Kiswahili lectio divina. Maana yake kusoma neno la Mungu kimungu kama sala kimungu. Maana yake tunapigia neno mstari, neno sala, na hatua zake zipo. Mimi sianzi kuchukua tu kitabu naanza kusoma, nanyanyuka au nasali, naomba Mungu Roho Mtakatifu aniangazie, alafu naanza kuisoma sehemu ile na kuirudia na naomba Mungu anisaidie. Kwa sababu nafikiri pia Baba Benja, kitu cha msingi ambacho mmoja anayesoma maandiko matakatifu, ili maandiko matakatifu yawe neno la Mungu, yamsaidie apate ujumbe wa Mungu, maana yake kuna action, kuna tendo la Roho Mtakatifu. Ni lazima ajiulize, hili neno nilolisoma linataka kuniambia nini katika maisha yangu? Kwa nafasi ya kwanza, Mungu anataka kuniambia nini katika maisha yangu? Hiyo ni msaada. Kwa hiyo mtu asali, muombe Mungu amwangazie, muombe Roho Mtakatifu. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia maandiko matakatifu, Biblia ina mihuri 7. Kimefungwa mihuri 7. Kumbe bila kufunguliwa hiyo mihuri hauwezi kuelewa chochote, kinakuwa ni boring. Ni kweli. Lakini ikiwa yule ambaye amefunga hicho kitabu, mwana kondoo, anakifungua kwa njia ya Roho Mtakatifu na naanza kuona ukweli wa yale maneno yaliyoandikwa katika maisha yangu, manake herufi zile herufi zilizoandikwa zinatoa mwili katika mimi. Sasa napata hamu zaidi na zaidi, napata uhai zaidi, napata mwanga.
Naam. Asante sana padre. Pengine kwa kuhitimisha na kumalizia kipindi hiki cha leo, tumepata mambo mengi kweli kweli, na padre ameelezea kwa undani kabisa kuhusiana na hicho tunachokiita maandiko matakatifu. Pengine padre amesoma neno la Mungu katika maisha yake kwa muda mrefu. Pengine tungependa atupe mistari mitatu anayoipenda katika maisha yake, ambayo hiyo akiisoma huwa yani anapaa juu kama Injili ya Yohane, anakuwa kama tai, anaenjoy katika maisha yake. Mistari mitatu ambayo inakugusa na unaipenda sana. Kwa kweli wa kwanza kabisa mimi nimeweka kama le souvenir, yani kama ukumbusho wa upadre wetu. Mimi nasema upadre wetu kwa sababu kwa kweli mimi nashiriki tu upadre wa Padre par excellence Kristo. Ni maneno ya huyu ambaye uliniuliza swali lake, kwa kweli ni Yohane. Kwa hiyo ni waraka wake wa kwanza, sura ya 4 aya 19. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa kweli ninapata hata vipele ninapotamka hayo maneno. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Kwa hiyo chochote mimi naona ninachofanya ambacho sio ninachofanya, ninachowezeshwa kwa neema ya Mungu kifanya, msukumo wake ni upendo wa Mungu katika maisha yangu binafsi. Jinsi gani Mungu amenipenda, jinsi gani Mungu amenihurumia, jinsi gani Mungu amenisamehe, jinsi gani Mungu ananihudumia. Basi kwa jinsi hiyo hiyo naona ananipa uwezekano wa kupenda popote nilipo kama mtumishi wake, kuhudumia, kuhurumia kama anavyonihurumia, na mengine nazidi bila shaka kwa sababu yeye ni zaidi sana na mimi nipo na very limited na mipaka na mapungufu mengi. Huo ni mstari wa kwanza. Lakini mstari wa pili ni kisa, kusema ukweli. Kwa kweli bado ni Yohane. Sasa utaniuliza, sasa wewe padre, mbona wewe una specialize mambo ya Agano la Kale lakini upo Yohane? Baba Yohane ni Myahudi kweli kweli. Kwa hiyo nyuma yake kuna Uyahudi mwingi, kuna Agano la Kale mwingi sana. Twende kwenye mstari. Ni kisa cha Kana Galilea, Yohane sura ya 2. Muujiza wa maji, maji kugeuka kuwa divai. Yale maneno ambayo Maria anamwambia Kristo, hawana divai. Maneno haya tu. Hawana divai. Ni ufupisho wa mambo mengi. Maisha ya Kikristo mara nyingi tunakosa divai. Na basi tunamuita kanisa mama. Kanisa tunaliita mama, kielelezo cha Bikira Maria. Hawana divai, maana yake hawana furaha. Maana yake hawana uzima wa ndani yao. Fanya kitu, mimi najua wewe unaweza kufanya. Hawana divai. Na basi ni maneno ambayo ni sehemu yangu huwa ananisukuma, si tu sehemu ya sala, ananisukuma kuandaa chochote kinachohusu homilia. Walio mbele yangu hawana divai. Sijui wamekuja na mambo gani kwenye vichwa vyao, kwenye mioyo yao, kwenye maisha yao. Hawana divai. Kumbe wape divai mpya. Divai maana yake ishara ya furaha, ishara pia ya ufufuko. Wape mwanangu Yesu Kristo. Na watatu kwa kweli ni maneno ya mwanzo kabisa ya kitabu kitakatifu. Kwa Kiebrania nasema Bereshit bara Elohim. Hapo mwanzo, kwa Kiswahili anaseje? Mungu aliumba. Bereshit bara Elohim va haaretz va, aliumba mbingu na nchi. Hashamayim. Mbingu na dunia tunasema Kiswahili. Basi hayo maneno ni hapo mwanzo. Kwa sababu kwa Kiebrania Bereshit maana yake ni katika kichwa. Sio tu hapo mwanzo. Kwa kiantropolojia kitu cha mwanzo ni kichwa. Maneno hayo ya mwanzo, ile herufi ya mwanzo ni bet inaitwa. Kwa Kiebrania bet ina direction. Ni commentary ya Kiebrania ya hiyo herufi bet. Kwa nini ilikuwa ni kuna herufi 22? Kwa nini Mungu aliamua kutumia herufi bet kwa kuanza? Yale maneno ya mwanzo yananigusa sana kwa sababu yana direction maisha yetu. Kwa hiyo ndo maana yananigusa na nayapenda sana. Hapo mwanzo Mungu ni mmoja ambaye anachukua maisha ya mwanadamu very serious na ana direction. Na mwelekeo wa maisha ya mwanadamu ni wapi? Lengo la mtu kuishi ni lipi? Beti mwisho wa siku aende mbinguni, kwa sababu hii maneno ya mwanzo kabisa. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Lakini Mungu alishaumba, lakini Mungu anaendelea kuumba. Na uumbaji huo mpya anaoendeleza katika mwanae nani? Kristo. Lakini ile herufi ya mwanzo bet kwamba ina direction, na maisha yangu pia na lengo na mwelekeo.
Kwa hiyo nisipoteze lengo na mwelekeo. Ndio maana nayapenda sana pia maneno kama mistari mitatu nasema. Ni maneno mazuri. Jambo la kwanza ni upendo. Kama mimi labda nitafanya kama ufupisho, upendo kwa Mungu. Lakini jambo la pili ni kama Injili usema, Injili ya Yohane juu ya hawana ya furaha, niwe mtu wa kuleta furaha kwa watu. Na jambo la tatu, uelekeo wangu ni wapi? Kwa Mungu. Nikamilishe yote katika maisha yangu, mwisho wa siku niende mbinguni. Na pengine mtu unatupa labda ujumbe gani? Jumbe tu mmoja, neno moja katika maandiko matakatifu na maisha yetu ya ufuasi kama Wakristo na watu wenye mapenzi mema. Neno moja ambalo litatupa kama hiyo divai tuseme, litatupa furaha, litatupa mwanga katika maisha yetu. Ni neno gani? Ningesema tu kama inawezekana. Neno moja lakini na sehemu mbili. Kila siku asubuhi Mtakatifu Francisco wa Asizi alikuwa anapenda kuchukua maandiko matakatifu na anafungua hivi. Sio kwa bahati, lakini basi tuseme kwa bahati. Anafungua tu hivi. Na macho anapoangukia anasoma. Na hilo linakuwa neno la siku. Linakuwa neno la siku na kuongoza. Lakini waraka wa pili wa Mtakatifu Paulo kwa Timotheo, kwa kweli ninasema neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Kumbe ingefaa kama inawezekana. Hilo ninalosema kufungua neno kwa bahati au namna hii lifanyike katika mazingira ya kifamilia. Jioni watu wafungue tu, baba afungue asome. Kama inashindikana basi hamna Biblia, ningeshauri Biblia iwepo. Basi wafungue Injili ya siku. Wasome tu. Hata kama wataki kutafakari, litawasaidia. Hilo si tu utabadilisha maisha ya watu, lakini litawapa maana maisha yao. Hilo tu. Naam. Tunapenda kumshukuru sana Padre Hamilton Kikoti kwa kutupitisha katika moja ya chanzo kikubwa cha ufunuo wa kimungu katika maisha ya kanisa na utume wake. Na ametupitisha katika maandiko. Sasa tutakuwa na muendelezo pengine tukipata nafasi nyingine juu ya vipengele kwa undani kimoja. Hii ilikuwa ni kama mjumuisho wa nini maana ya maandiko matakatifu na yanahusianaje na utume wetu wa kanisa na maisha yetu ya kila siku. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga katika njia yetu. Wapendwa, hii ni Lux Fidei, mwanga wa imani, channel yetu ambayo inatupa mafundisho mbalimbali ya kanisa, tukifuata hivyo vyanzo vikubwa vitatu: maandiko matakatifu, mapokeo matakatifu na mamlaka funzi ya kanisa, katika kutuwasilishia ufunuo wa Mungu, ufunuo wa kimungu. Mungu anafunulikaje kwetu? Siri ya ukweli wa kimungu katika maisha yetu ya kila siku. Ili kupata mafundisho haya kwa uharaka na kwa ufasaha, tunakuomba uweze kusubscribe katika channel hii, kuweza kushare, kuweza kutoa comment yoyote kuhusiana na yale yanayoendelea katika kipindi hiki, ili uwe wa kwanza kupata ujumbe ambao utakuonyesha tuna kitu gani tumekipandisha katika channel hii. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kukujalia wingi wa neema na baraka zake. Mimi ni Padre Benjamin Maganga na hii ni Lux Fidei, mwanga wa imani.